Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambieni, tutaendelea tukifuatilia chakula hichi kinachotoka Afrika. Ni pilipili na ni viazi, ni karanga, ni kila aina ya chakula kutoka Afrika. Lakini hapa mambo ni magumu, kwa maana mambo yamebadilika, watu hatuweza hata tukaingia ndani kutokana na corona. Kwa hiyo watu wengi wameweza kufuatilia chakula, niliwaambieni nitakifuata vile kinataka ndani ya ndege, kinatoka mpaka huko kinakolimwa, tutaweza kufuatilia. Kwa hiyo leo niko kwenye uwanja wa ndege kabisa kabisa, ninakuja kuona vile chakula kinakuja. Naona vile kimo ndani ya mizigo, lakini naona na wengine vijana wamekuja hapa. Vijana wangu wamekuja kufanya nini? Kupakua mzigo kutoka nyumbani. Unaweka kwenye gari hapa. Ndio. Unapeleka madukani kuspaya kwa watu wote. Yaani hichi chakula kimemaliza siku ngapi kwa mfano kutoka Afrika? Mwezi. Na kinakuja kama wana mahabiria wa kawaida au? Hii ina ndege yao special. Ina ndege yao special. Inaitwa cargo area. Yeah. Na mikakati gani imefanyika hapa? Kuna watu wameanza kupima au chakula kinakuja tu moja kwa moja? Naona ni kampuni kubwa, mambo yameshatengenezewa hapa. Ndio. Naam. Na ninaona kuna gari lingine lirefu hapa, niko na mwingine ndugu yangu. Mzee, habari yako? Salama. Wewe naona tayari vaa barakoa, maanake sijui na kwamba tukuvaa barakoa. Wewe umekuja kufanya nini hapa mzee? Mimi ni mwenye mali. Wewe ndio mwenye mali. Niambie, hichi chakula kinakuja namna gani? Chakula kinakuja na nini? Na kule nyumbani Uganda, kama vile Burundi, Rwanda, kuna kuja viazi, mihogo, kuna kipataje chakula? Anatusikia kwa nyumbani, ni malipo au ni harakati fulani? Hiyo mapeani. Ndiyo. Ni kuangalia kitu kitu. Ndiyo. Ni kitu gani? Inatoka wapi, inaenda wapi? Ala, kile zimekimaliza hizo si vitu. Ndiyo. Unalipa ushuru. Mzee, ningependelea kuambia kwamba tumepata watu wengi wametupongeza kipindi hichi cha nyanya mshumaa, rengarenga, mihogo. Sasa nyinyi mna wakulima wenu, lakini na vile serikali za Afrika zina wakulima, unawaambia nini wale wakulima wanapata pesa ndogo, na hali hapa tunanua kiazi kilo moja euro tatu, na nyinyi ndio mnatupa hii kukumbuka nyumbani, mnajitahidi, mnapata faida. Sasa wale wakulima mnawaambia nini viongozi kule nyumbani? Wakulima wako pale, lakini hauna uwezo wa kupeleka vitu hapa. Sisi tunawaambia walime, watafute kile tunaweza kutafuta hapa. Ndiyo. Tuwapatie bei, lakini bei kubwa na ndege nalipa, tunalipa pesa mingi. Vitu sio pesa nyingi. Ndiyo. Usafiri ndio. Usafiri ndio shida. Ndio shida. Kupata shida, ukipata usafiri, ukiongeza na ile pesa kidogo mpatia mwaji. Ndiyo. Ndiyo, bei inapanda. Na nimeona kuna chakula chingi kimefungashwa kwenye makaratasi, kwenye makopo. Je, nyinyi wakulima hamna mradi wa kuweza kwamba chakula kikauzwa kama vile kinauzwa hapa, chakula cha wazungu? Inategemea ukuwe na mali. Ndio. Inataka na mali, hatuna kampani huko na Afrika. Watoto walimaje huko hawawezi kufanya hizo kitu. Maana kuna kulima wanatupa, kuna kulima vinaharibika. Wanatupa kwa sababu hana soko. Ndio. Sasa kwa nini tusitafuti mradi weza kufunga kile chakula kikawa katika makopo kama vile wazungu wanamaliza hata miaka miwili au miezi sita? Hii inategemea tuombe serikali zetu. Ndio. Tusaidie wenye kulima na wawekezaji na wazungu hapa walete ujuzi wao nyumbani. Nafikiri ujuzi huko, lakini mali ya nini ya kuweka kununua kufanya hizo kampani ndio shida. Ndio. Na hapa umekuja na gari, na baadaye utaenda upakue, halafu na warudi warangue, halafu na sisi ndio tupate viazi. Yeah. Ndio inavyokuwa. Na hata nikiweka kwa gari hapa, ndio nitapeleka kwa soa. Lakini angalie list ya watu watu waliagiza. Ndio. Wakuja wachukue vitu zao, waende madukani. Maanake inakuwa ni kazi kubwa sana. Ni kazi ndefu. Yaani huko hapa tangu saa ngapi hapa uwanja wa ndege?
kwa umeamkia tangu saa ngapi kuja kusubiri mzigo wako? Ah ah, unakaa nyumbani wewe unasubiri simu, kama ikimaliza ukatimaliza wanakupigia simu na kuja kuchukua. Kwa wakati huu wa corona unaona ni vipesi? Ah, ni shida tu. Ndio. Bei zimeongeza pesa. Ushuru hapa kulipo ma ya clearing ina pesa nyingi. Unaona kitu kama tuseme kama zamani? Ndio. Kilo moja ya sweet potato ilikuwa 2.5. Yani viazi utamu. Viazi utamu. Ndio. Leo ni kulewa karibu erotamu. Ndio. Umefanya dabu. Ndio. Na nafikiri niko na mwingine hapa, huyu ni mfanya biashara. J'aimerais vous demander, vous travaillez ici. Ouais. Est-ce que ce travail de transporter les aliments qui viennent de l'Afrique, c'est facile pour vous? Pour moi, ouais, c'est facile parce que je fais ça fait déjà 15 ans. Ouais. Ouais. Mais aujourd'hui, ils sont en train de dire que il y a un problème parce qu'il y a cette situation qui s'aggrave. Et pour vous, ça devient. Dis-moi, en grosso modo, comment ça se passe aujourd'hui? Ça a été, moi j'ai pour les légumes, vous pensez? Pour les légumes. Ouais, pour l'instant, il y a beaucoup de travaux sur l'aéroport, il y a beaucoup de changements, mais c'est bien. Moi je vais parler à beaucoup de connexions et je prends tout de suite, et c'est bien. Au niveau de la durée, est-ce que ça a changé ou bien la durée reste toujours, les procédures restent toujours les mêmes? Toujours, procédure, c'est toujours la même. Hein. Vous avez déjà mangé les éléments qui viennent de l'Afrique? Non, je n'ai pas encore goûté. Hein. Oui, de temps en temps, je goûte le passive rook là des clients, mais je n'ai pas encore goûté votre marchandise là, je ne sais pas c'est quoi. Patate, je sais pas. Ah ouais. Ben, j'espère que je vais goûter si le patron est gentil. Donne de temps en temps. Je vous remercie et bonne chance et bon travail. Pour vous aussi, bon, hein, ciao. Na kwambia mpenzi mtazamaji ni kwamba anazungumza kazi sio nyepesi, na vile vile anasema kwamba hapajabadilika kitu, japokuwa kwamba mambo ni mengine, ni kwamba tu tayari hapa wanasema yeye, nimemuuliza kama chakula ameshaanza kukila, lakini anakwambia chakula hichi hajala, lakini anamuomba bosi siku moja ahonje. Mpenzi mtazamaji, hii hali sio nyepesi. Hali hii uwanja wa ndege mara kwa mara ulikuwa ukijaa, lakini hivi sasa mnavyoona uwanja wa ndege mope. Lakini kitu mnapaswa kujua ni kwamba vyakula hivi vitapanda bei tu. Yani kilo ya viazi utamu mmesikia kwamba hapo awali ilikuwa ni bei safi, lakini hivi tayari imepanda takriban mara tatu. Ni hii ndio hali halisi. Kama nilivyowaahidieni nikasema kwamba nitakuja hapa uwanja wa ndege nikiwaambia watu kutoka Tanzania wanayokula mizuzu, watu kutoka Burundi na Rwanda wanakula viazi, watu kutoka Kongo wanakula chikwanga, na watu kutoka Kameruni wanakula nyanya mshumaa na kadhalika. Hali imezidi, imekithiri. Hivi sasa gari lingine linakuja likielekea mjini Ufaransa. Tumefuatilia mpaka huko kote alikokuwa akienda kupakia, nafikiri na hapa kama nilivyowaambieni chakula hiki sio Belgiji tu, mpaka Ufaransa, mpaka Sweden, mpaka Uingereza, yani fasi yote. Bwana, jina lako nani? Mimi jina langu Marzuku Ibrahim. Marzuku Ibrahim, ni kwamba tu wewe ni mfanya biashara miaka mingi sana. Mingi, natumiza vitu kutoka Kameruni. Ndio. Rwanda, Ndiyo. Uganda. Naam. Na kama nilivyomuuliza bwana Amosi na bwana Emanueli, wewe hivi sasa unatumikia wapi? Mimi natumikia Ufaransa. Ufaransa. Na hapa pia natumikia. Ndio. Chakula hichi kimeweza siku ngapi mpaka kikufikie? Bo, tumemaliza siku mbili, tatu. Siku mbili, tatu. Yeah. Na kwa wakati huu wa maradhi wabadilikia? Ndiyo, natubadilikia sababu ni mtikati, ni mtihani tu, mtihani upigana, lakini vitu vinaingia. Sasa hapa kuna nini chakula umeweza kuchukua uwanja wa safu? Safu, unaita safu. Ndiyo. Pale pako matembele. Ndiyo. Pale pako chikwanga. Ndiyo. Pale pako bisafu. Ndiyo. Na fumbwa. Na hapa umekuja kuchukua nini uwanja wa ndege? Nimekuja kuchukua hivi nishakuonyesha sasa hivi. Ndiyo. Na hivi nataka nikamate ndizi za kutoka Uganda. Ndiyo. Nikamate na aubergine. Ndiyo. Nyanya mshuma. Nyanya mshuma. Ndiyo. Yeah. Sasa bwana, wewe ni kwamba ni mfanya biashara. Kwa kuona hali hii imeweza kuwa hali nzito, je, na bei zimepanda? Bei hazikupanda sana. Kama tukoje na sisi jinsi au ya ndege. Ndiyo. Ndiyo. Kwa kidogo lakini tukata. Naona Ufaransa kule wanapata watu wateja wa chakula cha wengi sana. Ndiyo. Mm. Na uko upande gani, kwa maana wanatufuata moja kwa moja kwenye Sakata TV? Ni televisheni yenu ya kuwaletea
hali halisi ya wanaafrika wanavyoishi Ulaya na hususan ni maisha haya wana maisha yana ni poa sana tu tunakwenda tunapika na pika na chakula unaona kwamba wananufaika kweli kwa pesa wanazopata kutokana na jasho wanayotumia inayowatoka ndio na wengine wanapata kwanza ni kwanza wanafaishwa na hicho bila kupeleka uzi kusoma ndio na nyinyi mna wakulima au na nyinyi mnarangua kule sisi tunarangua kwa wa... watu wa kufanya wanalima huko huko na mweye mnapakiza ndani ya ndege inakuja mpaka na mweye unakuja unachukua na mpenzi mtazamaji ni kwamba huyo ni ndugu yetu mmesikia kile anachokifanya sio chepesi lakini bidhaa hii ni kwamba inakwenda hadi Ufaransa na mpenzi mtazamaji kwa kumalizia kipindi chetu na msafara wetu uliokuwa mkubwa lakini msafara haujaisha tutakwenda mpaka Uganda tutakwenda mpaka Rwanda tutakwenda mpaka huko chakula hicho kinalimwa mmemsikia mheshimiwa alipozungumza kwamba chakula hiki kina wale watu wanakilima wanafanya kile kiwezekanacho kusudi chakula kifike lakini kikubwa ni kwamba ni kuambia viongozi wajue kwamba chakula hichi tayari kiko Ulaya na chakula hiki kija Ulaya kuna nguvu zimetumiwa viongozi kumbukeni mkulima na mkumbuke kwamba hawa wafanya biashara na wao wanahitaji kuishi hususan wakati huyu wakati mzito wakati wa corona wakati unafanya kwamba watote waingie kwenye lockdown hapa kila siku ulikuwa unakuta halaiki watu wakisubiri bidhaa zao lakini leo ona mambo vile ilivyokuwa magumu nafikiri naona hapa ni avoka hii ni avoka mpenzi mtazamaji hii ni avoka kutoka nyumbani lakini kile nimesahau kukwambieni chakula hiki kuna wakati kinakwama hapa hakiwezi kikatoka hapa sipokuwa kimepelekwa kwenye maabara ya kuweza kuchunguza chakula hichi kimekuja na madhara gani kimekuja na maradhi kimekuja na kasoro fulani na hizi mnaona nilivyowaambieni ni viazi kama nilivyowaambieni kule viazi sasa tumevikuta kwenye uwanja wa ndege ninarudi nikisema viongozi na wale wanaohusika na kilimo wasiminimize wana wakadharau kile wakulima wanachokifanya wafanya kazi kubwa sana jasho walioitoka sio muwape pesa kidogo na hali kwamba huku hizi ni pesa za kigeni zinazoingia hatuko tunatetea siasa wala kuingiza siasa katika kipindi chetu lakini ni maendeleo na tunawapongeza hawa wafanya biashara wanatufanya tusisahau nyumbani hususan kwa wale Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakula matoki wale mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakula futari ya mihogo wale mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakula chikwanga karanga nafikiri mnaziona hapa na huku chini kuna ndizi lakini ni kwamba tu hizi ndizi ni ndizi zinazofanya nini zinatoka mbali na hazimalizi muda zikimaliza wiki mbili zinawiva lakini siri ndizi hizo zinakwisha kila mwezi na kuna mchicha renga renga nilivyowaambieni mchicha huyo ni kwamba ni huyu uko hapa lakini kwa maana wametukataza hii hali ni hali isiyokuwa ya sintofahamu na kwa hiyo mpenzi mtazamaji kwa niaba ya wenzangu tuliokuwa tukishiriki katika msafara wetu na unabaki wa mwisho huko tutapokwenda Afrika tukiona wakulima wenyewe wanavolima katika mashamba yao wanavotoka jasho tukishirikiana pamoja na Sekiraf International Sekiraf na Bwana Mosi aliyotuleta katika uwanja wa ndege kutuonesha hali halisi vile mambo yanavyokwenda tukisema asanteni kuna kwa majala na hapa natoa nanga nikisema Abubakari katika uwanja wa ndege wa Zaventem wa kimataifa wa Brussels kipindi chetu usisahau kutupa support na kuweza kusubscribe na kuweza kwenda kwenye YouTube ukaenda kwenye Instagram pamoja na Facebook na wale wote wanayotufuata duniani ikiwa ni Amerika, Afrika na Asia na kungineko tunasema Mungu akubarikini na malengo yetu ni kutaka kusema kwamba kumbe unaweza ukathubutu na ukafika kwenye malengo tuthubutu Abubakar na kutakia kila la kheri.